Baka ambaye muda mwingi uwanjani anamuona Diarra pale, alafu kuna Baka na Jebu mbele. Tunakwenda kwenye Diarra. Dem tupe kwanza mtoko wa Diarra anapofaa ule mlege wake. Unamuonaga vipi? Tupo ule mlege wa Diarra. Bwana. Basi njoo. Basi tuambie bwana, kwa miaka hii mitatu minne ambayo umecheza mbele ya Djigui Diarra. Ni mtu wa namna gani kwa mshabiki ambaye anamuona kwenye TV tu kila siku Diarra? Diarra kwanza, kitu cha mwanzo hapendi kufungwa. Hapendi kufungwa, hata tushinde 10 yeye hapendi kufungwa kabisa. Kwa hiyo, lakini pia la pili, Diarra ni kiongozi. Vile mnavyomuona kuna wakati tunaona na tunafahamiana uzuri. Sasa hivi Diarra mkoa anajua Kiswahili na sisi wenyewe tunajua kile anacho kusudia kutuambia. Kwa hiyo ni kiongozi, lakini kipa ambaye hapendi kufungwa. Lakini pia ni kwa sasa naweza kusema kwa Afrika hii kama si wa pili basi ni wa kwanza. Diarra yupo katika level nzuri. Tutajie tu tukio moja ambalo lilitokea uwanjani na Diarra ukasema huyu kweli kiongozi. Moja tu. Nadhani kati ya mechi ya juzi ile ya JS Kabila kule nadhani ilikuwa tunapigiwa mpira wa kona. Israel ilikuwa ipo pembeni mwa hii line ya chak ya kona. Diarra kata namba maelekezo. Diarra kuna kitendo alipiga posi kwa kiatu. Alipiga posi kwa kiatu kiasi kwamba Israel alikuwa hafocus na Diarra. Kwa sababu cha mwanzo muangalie kipa nini anakuelekeza. Kwa jinsi alivyopiga ile posi, unajua sio kama huyu jamaa hataki masara na kazi yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani sauti nimesikia, lakini jinsi alivyopiga ile posi na kiatu kama anaupia mguu wako nahisi kama anavunja. Na nafurahia mimi kuwepo kucheza na Diarra kwa kweli. Asante sana.